Okay, mtu wako mtegemea atatoa like atatoa ngapi? I don't know, it depends with my family. I can't say the price. No, una wish bomba akutolee ngapi? Yani wewe kwa sababu ni kiongozi ni mzuri. Una sifa za kutolea na zote zile. So unaisha atakutolea ngapi ili akufurahishe kwa na afurahishe familia yako? 40k. Huh? 40k. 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 Hello, hello. Yo, yo. Respect. Yeah. Tell my boy on this one again. Hey, mama. Na na na. Let it quick sound. Makonda mabolonda, makonda mabolonda. Sawa. Eto konde wane mwana, eto konde wane mwana. Sawa. Wane mwani sakano, wane mwani sakano. Ha. Wane mwani sakano, wane mwani sakano. Yeah, a JP Pono Gang. Quick song, quick.